swali la Mheshimiwa Dastan Luka Kitandula, mbunge wa jimbo la Mkinga, kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, katika kuboresha huduma ya maji kwa wananchi wa wilaya ya Mkinga pamoja na maeneo ya pembezoni, serikali imekamilisha usanifu wa mradi wa maji wa Mkinga kwa kutumia chanzo cha maji cha Mto Zigi mwezi Machi 2022. Aidha, taratibu za kumpata mkandarasi zinaendelea na anatarajia kuanza kazi mwezi Juni 2022 na utekelezaji utaendelea katika mwaka wa fedha 2022-2023. Mheshimiwa Kitandula. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba ni shukuru serikali kwa majibu hayo. Naomba niulize maswali mawili ya nyongeza. Kwa sababu mradi huu ndio utakuwa mkombozi kwa ukanda wote wa pwani wa wilaya ya Mkinga, je, serikali inataka kutuambia ni lini hasa mradi huu utaanza? Lakini pili, kwa kuwa waziri anaahidi hapa kwamba mradi huu sasa unaenda kuanza, yupo tayari kuandamana nami twende tukafanye mikutano ya kuwaaminisha wananchi hawa kwamba tatizo lao sasa linaenda kuondoka? Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza nimpongeze sana Mheshimiwa mbunge kaka yangu Dastan Luka Kitandula. Kwa kweli hali ya upatikanaji wa maji Mkinga ilikuwa ni changamoto kubwa sana. Na tumefanya jitihada kama serikali ya kuchimba visima, lakini kwa jiografia ile tumekuwa ni changamoto. Kwa maelekezo ambayo tumepata na support ya Mheshimiwa Rais ni kuyatoa maji sasa ya Mto Zigi Tanga na kuhakikisha tunakwenda kutatua tatizo la maji katika jimbo la Mkinga. Nataka nimhakikishie Mheshimiwa mbunge, sisi kama Wizara ya Maji tumetoa maelekezo itakapofika Juni, kwa maana ya mwezi wa sita, mkandarasi awepo site kwa ajili ya utekelezaji wa mradi huu mkubwa, na historia itakumbuka wananchi wa Mkinga kwa jitihada unazozifanya. Lakini juu ya kuambatana naye Mheshimiwa Naibu Spika, mimi nipo tayari kuongozana naye katika kuhakikisha tunaenda kufanya mikutano ili tuweze kuhabarisha wananchi juu ya utekelezaji wa mradi huu mkubwa katika jimbo la Mkinga. Mheshimiwa Cherani. Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Changamoto ya maji katika jimbo la Ushetu, Mheshimiwa Naibu Spika, ni kubwa sana. Lakini pia hata miradi iliyoanzishwa toka mwaka 2019 hasa katika kata ya Sabasabini, kata ya Mpunze na kata ya Chambo haijakamilika. Je, ni lini serikali itaweza kukamilisha miradi hii ili wananchi hawa wa Ushetu waweze kupata maji safi na salama? Na Mheshimiwa Naibu Spika, nitaka nimuombe Mheshimiwa Waziri. Sasa Mheshimiwa, wewe swali hili wewe umshaulize, imetosha. Mheshimiwa Majibu. Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, nimpongeze kaka yangu Cherehani, kwa kweli ameingia muda mfupi lakini amekuwa anawapigania watu wake. Na sima na moja ameshafika ofisini kubwa, utekelezaji wa miradi ya maji nategemeana na fedha. Tutatoa fedha kwa jimbo la Ushetu kuhakikisha miradi inakamilika kwa wakati na wananchi wa Ushetu waweze kupata huduma ya maji safi na salama. Lakini mkakati wa serikali ni kuhakikisha tunatumia sasa maji ya Ziwa Victoria kuhakikisha wananchi wa Ushetu wanaenda kupata maji ya uhakika. Asante Profesa. Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Tunamshukuru sana waziri kwamba tumepata mradi wa maji katika kata ya Mabogini. Lakini baada ya manunuzi ya vifaa havijatosha kufikisha maji Umasaini eneo la Remiti. Je, serikali ina mpango gani wa kutusaidia? Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa Naibu Spika, nimpongeze Mheshimiwa mbunge kwa kazi kubwa na nzuri anayoifanya. Lakini kubwa nataka nimhakikishie maeneo yote ambayo panaishi watu na anahitaji maji, serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan imetoa maelekezo kuhakikisha tunawafikishia maji na wananchi waweze kupata huduma hii muhimu sana ya maji. Mheshimiwa Msukuma. Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika. Ningependa kumuuliza Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa Waziri, mradi wa miji 28 ulikuwa ni mradi mkombozi sana kwenye majimbo ambayo hatujawahi kuona maji ya bomba. Mheshimiwa Waziri, kila nikiuliza mnaahidi mwezi mmoja. Unaniambia nini ili wananchi wangu wapate faraja ya maji ya miji 28? Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kweli kwanza nimpongeze Mheshimiwa mbunge, lakini nataka nimtie moyo, ukiona giza linatanda ujue kumekucha. Taratibu zote zinazohusiana na manunuzi ya mradi wa miji 28 zimekwishakamilika, na kabla ya bunge la bajeti ya wizara yetu ya maji tutakaa na waheshimiwa wabunge
tukubaliane lini tunakwenda kusaini mradi ule. Taratibu zote tumeshakamilisha, tunaenda kwenye signing ya mradi. Asante sana Mheshimiwa Simon. Nikushukuru Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi kuuliza swali la nyongeza. Mheshimiwa Naibu Spika, tumekuwa tukipata ahadi ya serikali kupitia Waziri Aweso kuanza kwa mradi mkubwa wa maji wa Ziwa Victoria kutoka Busega, Bariadi, Itilima, Maswa na Meatu. Lakini mpaka sasa hujaanza na tuliahidiwa kwamba ungeanza mwezi wa 8 mwaka jana. Nini commitment ya serikali juu ya mradi huu kuanza kwa ajili ya kunufaisha wananchi wote hao niliowataja? Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza nimpongeze Mheshimiwa Mbunge, nikili maelekezo ya Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan ni kutumia rasilimali toshelevu ikiwemo mito pamoja na maziwa kuhakikisha tunatatua matatizo ya maji. Tumepata fedha zaidi ya bilioni 400 kwa ajili ya kutumia Ziwa Victoria na kutatua tatizo la maji katika mkoa wa Simiyu ikiwemo Bariadi, Busega na Itilima. Kwa hiyo mkakati wa serikali sasa hivi tupo hatua ya kumpata mkandarasi na tupo hatua za mwisho. Nataka mwahakikishie Mheshimiwa Mbunge mkandarasi atapatikana kwa wakati na utekelezaji wake tunaenda kuanza mara moja. Asante Mheshimiwa Almasi. Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru sana mimi kuniruhusu niulize swali moja la nyongeza. Je, lini serikali itakamilisha miradi ya maji kutoka Ziwa Victoria katika vijiji vya Mogwe, Ikongoro, Majengo, Kiwembe, Mbiti na Mswa? Mheshimiwa Waziri. Jiandae Mheshimiwa Midimu. Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza nimpongeze Mheshimiwa Mbunge pamoja na makamu mwenyekiti wangu wa kamati. Serikali imefanya jitihada kubwa ya kuyatoa maji katika Ziwa Victoria na kuyaleta katika mji wa Tabora, Igunga na Nzega. Kazi iliyobaki ni kufanya tu usambazaji. Nataka nimhakikishie usambazaji huo tutaufanya katika vijiji ambapo amevitaja ili katika kuhakikisha wananchi wake wanapata huduma ya maji safi na salama. Mheshimiwa Midimu, jiandae Mheshimiwa Idi. Na kushukuru Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi ili niweze kuuliza swali la nyongeza. Kwa kuwa wananchi wa kata ya Isanga na kata ya Gudue wilaya ya Bariadi wana shida sana ya maji. Muda mwingi wakina mama wanaupoteza kutafuta maji kuliko kufanya kazi za maendeleo. Ni lini serikali itachimba visima virefu katika kata hiyo? Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kweli kwanza kilio cha wana Bariadi kwa maana ya mkoa wa Simiyu kimesikika na tumepata fedha kama nilivyoeleza zaidi ya bilioni 400 katika kuhakikisha tunaenda kutekeleza mradi huu mkubwa. Tumefanya jitihada kubwa za kuchimba visima eneo la mkoa wa Simiyu lakini imekuwa ni changamoto. Kwa hiyo solution pekee kwa ajili ya kutatua tatizo la maji Bariadi na mkoa wa Simiyu ni kuhakikisha tunayatoa maji ya Ziwa Victoria katika kuhakikisha wana Simiyu na wana Bariadi wanapata maji safi na salama. Mheshimiwa Idi. Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, mradi wa Mangu Ilogi ni mradi uliochukua muda mrefu sana Mheshimiwa Waziri. Na Mheshimiwa Naibu Spika, mwaka jana niliulizwa swali la msingi na Mheshimiwa Waziri alinipa majibu kwamba mwezi wa 6 mwaka jana mradi ule ungezinduliwa. Sasa nataka kufahamu majibu ya ukweli Mheshimiwa Waziri. Ni lini sasa mradi huo wa Mangu Ilogi utakamilika Mheshimiwa Waziri? Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa Naibu Spika, ukimwona mtu mzima analia ujue kuna jambo. Nimuombe Mheshimiwa Mbunge baada ya kipindi cha maswali baada ya saa 7 tukutane ofisini ili kuhakikisha kwamba ile jambo tunalikamilisha na wananchi wanapata huduma. Mheshimiwa Lucy Sabu. Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru kwa fursa hii lakini kwa maslahi ya wananchi wa mkoa wa Simiyu Mheshimiwa Songe kashauliza swali. Asante sana. Mheshimiwa Waziri. Okay. Mheshimiwa Mdei. Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Waziri, umekuwa ukiulizwa maswali ya uhitaji wa maji na wabunge. Na umekuwa ukiwapa wote ahadi za matumaini. Lakini tunajua bajeti yako ni ndogo. Sasa udhani ni wakati sahihi wa kuliambia bunge hili tukufu kipi kipaumbele cha serikali kwa mwaka huu wa fedha? Sababu haiwezekani kila mbunge anasimama unampa matumaini. Halima, uliza swali lako. Nini kipaumbele cha serikali? Vijijini, mijini, maeneo gani na kwa mawanda yapi? Kuliko kupeana ahadi hapa unaanza kuulizwa tunataka utupe ahadi ya mwisho. Sasa sio jambo jema. Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza nimtoe hofu.
wali wa kushiba unaonekana kwenye sahani. Serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan imejipanga juu ya kuhakikisha Watanzania wanapata huduma ya maji safi na salama. Nataka nimpe mfano eneo la vijijini. Kupitia bajeti yetu tunakwenda kutekeleza miradi vijijini 1176, haijawahi kutokea. Lakini pia dhamira ya Mheshimiwa Rais sasa hivi katika dola milioni 500 ambazo tumezipata katika miji 28 tunakwenda kutatua tatizo hili la maji. Kwa hiyo kipaumbele cha serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan ni kuhakikisha wananchi wa mijini na vijijini wanapata huduma ya maji safi na salama. Mheshimiwa Gulamali. Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika. Naomba kumuuliza swali Mheshimiwa Waziri, tumekuwa na miradi mingi sana ya maji ndani ya jimbo letu. Na tumekuwa tukikuomba uje uikague miradi hiyo kuona ubora wake na thamani ya fedha inayotumika. Je, ni lini sasa Mheshimiwa Waziri na timu yako utapata nafasi ya kuja kukagua miradi hiyo? Asante. Mheshimiwa Waziri, jiandae Mheshimiwa Suma, Mheshimiwa Kilavi. Mheshimiwa Naibu Spika, ni muahidi Mheshimiwa Gulamali, baada ya bunge letu la bajeti tutafanya ziara katika jimbo lake ili katika kuhakikisha tunasimamia na kufuatilia miradi katika jimbo lake. Sasa. Mheshimiwa Suma. Asante Mheshimiwa Spika kwa kuniona. Mji wa Tukuyu una changamoto kubwa sana ya maji, ikiwa ni kata ya Buliaga, Msasani, Bagamoyo, Makandana, Ibigi, Kaweteri. Na serikali iliahidi kupeleka bilioni 4 na milioni 500. Lakini mpaka sasa wamepeleka milioni 700 tu. Wananchi wa kule, hasa kina mama, wanaacha kufanya kazi kubwa kwa ajili ya kutafuta riziki kwa ajili ya watoto, wanashinda kutafuta maji. Je, ni lini serikali itapeleka fedha hizo ili kumalizia mradi huo wa maji? Asante Mheshimiwa Waziri, majibu. Mheshimiwa Naibu Spika, nataka nimtaki Mheshimiwa Mbunge, tunatambua maji hayana mbadala. Maji ni uhai. Na serikali ya awamu ya sita ya Mama Samia Suluhu Hassan kila mwezi tunapokea zaidi ya bilioni 14-15 katika mfuko wetu wa maji. Nataka nimhakikishie tutawapa kipaumbele wanatukuyu ili katika kuhakikisha miradi yake nayo inapata fedha ili kuhakikisha kwamba kwa wakati wananchi wapate huduma ya maji. Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Mimi na swali moja tu. Kuna upotevu mkubwa sana wa maji mkoa wa Dar es Salaam, hasa kwenye jimbo la Temeke. Nadhani mabomba yale ni chakavu na ya siku nyingi. Je, mna mkakati gani sasa kubadilisha yale mabomba, kuweka mabomba mapya ili tusipate tabu ya maji tena? Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza nimpongeze Mheshimiwa Mbunge wa jimbo la Temeke kwa kazi kubwa na nzuri anaoifanya. Ni kweli moja ya changamoto kubwa juu ya miradi ni upotevu wa maji. Na tumetoa maelekezo mahususi juu ya kuhakikisha kwamba tunakarabati na kujenga miundo mbinu mipya ili kuhakikisha upotevu huu unakuwa unakuwa katika standard. Kwa hiyo nataka nimhakikishie na kazi kubwa na nzuri inayofanywa na DAWASA katika kuhakikisha tunakarabati na kujenga miundo mbinu mipya ili upotevu huu usipotee na wananchi wahakikisha wapata huduma ya maji safi na salama. Mheshimiwa, tunaendelea. Mheshimiwa Constantine Kanyasu. Mheshimiwa Constantine John Kanyasu, mbunge wa jimbo la Geita mjini, kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, bwawa la Kasamwa lilijengwa kwa ajili ya shughuli mbalimbali za kijamii ikiwemo kutoa huduma za maji kwa ajili ya matumizi ya binadamu, viwanda, kunyweshea mifugo pamoja na kilimo. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka wa fedha 2022-2023 serikali itafanya usanifu kwa ajili ya ukarabati bwawa hilo ambapo pia itajumuisha miundo mbinu kwa ajili ya kunyeshea mifugo. Mheshimiwa Kanyasu. Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika. Kwanza naomba nimshukuru Mheshimiwa Waziri kwa ahadi ya kufanya upembuzi ya kinifu kwenye mwaka wa fedha. Lakini bwawa la Kasamwa pamoja na kuhudumia wananchi limesababisha kiwanda cha pamba cha Kasamwa pamoja na kiwanda cha mafuta hakifanyi kazi kwa sababu hakuna maji. Sasa ni lini baada ya upembuzi yakinifu ujenzi wa bwawa hilo utafanyika? Lakini la pili, nawapongeza Geuwasa, wanafanya kazi yao vizuri ya kusambaza maji. Lakini maji ya Geuwasa ni ya nyumbani, domestic. Na maji ya bwawa yanategemewa kwa ajili ya mifugo na kuna mnada mkubwa pale wa mifugo.
Sasa ni lini ujenzi wa bwawa utapewa kipaumbele ili kuokoa mifugo inayokwenda Kasama pale? Nashukuru sana Mheshimiwa. Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza nimtoe hofu Mheshimiwa Constantine Kanyasi, mbunge wa Geita mjini, kwa kazi nzuri anayoifanya, lakini nataka nimhakikishie kupitia wizara yetu ya maji tumepata fedha kwa ajili ya kununua mitambo seti tano kwa ajili ya uchimbaji wa mabwawa. Kwa hiyo moja ya maeneo ambayo tutaweza kuapa kipaumbele ni eneo katika jimbo lake la Geita. Kwa hiyo kikubwa nataka nimhakikishie mitambo itakapokuwa imefika mwezi huu wa sita, moja ya maeneo ambayo tutawapa kipaumbele ni eneo la Geita kwa sababu kumekuwa na uhitaji mkubwa sana. Sana. Mheshimiwa Kororo. Asante Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa niulize swali la nyongeza. Je, ni lini serikali itasafisha ili kuongeza kina cha bwawa la Lukuledi ikiwa ni ahadi yake Mheshimiwa Waziri mwaka jana 2021, maji ambayo yanatumika katika vijiji vya Lukuledi, Mwanga wa Leo, Ndomoni, Mraushi na Nambawala? Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza nimhakikishie Mheshimiwa mbunge, moja ya changamoto kubwa katika utekelezaji wa mabwawa ilikuwa swala zima la vifaa. Lakini tumekwishapata fedha juu ya ununuzi wa vifaa hivi vya kisasa, na moja ya maeneo ambayo tutawapa nguvu na ya kipaumbele ni kuhakikisha kwamba tunajenga mabwawa. Kwa hiyo tutawapa kipaumbele katika kuhakikisha mabwawa ambayo yatakayokuwa yamejengwa na wewe jimboni kwake iliweze kuwa na matondo. Shukrani sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi. Mheshimiwa Naibu Spika, mkoa wa Mwanza tumekuwa na shida sana na kero ya maji, na hasa miradi ambayo haitekelezeki. Na ukizingatia Mwanza tumezungukwa na ziwa. Je, ni lini serikali itatekeleza miradi ya maji katika mkoa wa Mwanza tukatukana na kero ambayo inatukumba mpaka muda huu? Mheshimiwa Waziri, jiandae Mheshimiwa Palanjo. Mheshimiwa Naibu Spika, nikili katika jiji la Mwanza pamoja na mradi ambao tulikuwa nao, lakini ongezeko la watu limesababisha uhitaji mkubwa wa maji. Tuna mradi sasa hivi tunaongeza chanzo katika eneo la Butimba ili kuongeza uzalishaji na wananchi hawa waweze kupata huduma ya maji safi na salama. Tumepata fedha zaidi ya bilioni 65 katika kuhakikisha kazi ile inaanza, na mkandarasi yuko saiti kubwa. Sisi kama Wizara ya Maji tutausimamia na kufuatilia mradi ule ukakamilike kwa wakati ili uweze kuongeza uzalishaji na wananchi wa jiji la Mwanza, kwa maana ile mela pamoja na Nyamagana, kuweza kupata huduma ya maji safi na salama. Mheshimiwa Palanjo. Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi na mimi. Na kwanza nitoe shukrani zangu za dhati kwa Mheshimiwa Waziri ambaye wakati alipokuwa jiboni kwangu mara ya mwisho alitoa maelekezo ya namna ya kutatua changamoto ya mafuriko yanayosababishwa na kufukiwa korongo la Mtunduruma na kutesa wananchi wa kata za Shambarai Burka, Buguni, Majengo na Makiba. Lakini baada ya ziara ya wale wataalamu ambao walitumwa, Mheshimiwa Palanjo, swali tafadhali. Kimya kimetanda. Swali sasa, je, serikali ina mkakati gani wa kutenga fedha kwa ajili ya kwenda kutatua ile changamoto ya mafuriko? Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa Naibu Spika, ni kweli nimefanya ziara katika jimbo la Mheshimiwa mbunge Almeru Mashariki, na moja ya ahadi ni kuwapatia fedha. Nimeshatoa fedha mwezi huu milioni 100 kwa ajili ya uanzaji wa kazi ile. Mheshimiwa mbunge, na unaweza ukafuatilia katika ile.